Naam, somo ndio lapo. Namna gani unaweza kuzuia internet kwa baadhi ya program? Ndio nini? Kwa mfano, mimi natumia WhatsApp kwa sasa hivi. Sitaki mtu wa Messenger nitafute au nipo YouTube nafanya mambo yangu. Sitaki watu wa Facebook au WhatsApp au Telegram wanitafute. Ninafungaje internet kutoka Facebook? Ninaizuia vipi WhatsApp internet wakati YouTube iko online? Yaani data au data ipo on. Njoo tuangalie namna gani unafanya hivyo. Na hilo ndo somo letu. Kama tulivyosema, somo ndili hapo na ni somo jipesi, hakuna uzito wote. Tutaweka sheria katika program, sio kila program itumia internet. Kuna kipindi una magame una download unayaona yanaleta matangazo kile unapoyawasha. Kwa nini usiazuie yasipate internet? Matangazo yanatokana na internet. Ndio hapa tuingie katika somo. Fungua Play Store. Katika Play Store hapa tutatumia program inaitwa Internet App Blocker. Internet App Blocker. Hii hapa katika setting yako utaikuta, bonyeza. Zitakuja nyingi. Mimi nimekuchagulia hii hapa. Hii ni mzuri sana. Ina matangazo sio ya kukera. Kwa ni program mzuri, chukue, ishushe. Baada ya kuimaliza kushusha, njoo uifungue. Program itafunguka. Ikifunguka itakuja hapa, mwambie firewall rules, bonyeza. Hapa bonyeza firewall rules. Ukishaifungua itafunguka hapa, itakuorodheshea program zako zote ambazo zipo katika simu, ambazo wewe unazitumia au umezi download ili kuzuia baadhi ya vitu ambavyo huhitaji. Program zote hizi hapo. Njoo sasa hivi twende Facebook, njoo sasa hivi twende WhatsApp, tutume message tuone ninachokiongea ni nini. Mimi nitaenda nitaitafuta WhatsApp, nitabonyeza WhatsApp, nitaifungua. Nitaandika message yote, kwa mfano karibuni. Mimi naandika kupitia keyboard. Nawezaje ku control simu kupitia keyboard na mouse? Angalia hiyo video hapo. Ndabonyeza okay au tabonyeza enter. Kwa hapa kwa vile natumia keyboard, ningibonyeza enter na nishushia chini. Nitabonyeza sehemu ya kutuma. Message itatumwa, imeenda kwa sababu kuna internet. Njoo sasa hivi tuifungie WhatsApp internet. Nitakuja kwenye program yangu hapa. Nimewasha, nitaitafuta WhatsApp iko wapi. Manake program zote ambazo unazikuta zimewashwa hivi, manake zimezuiwa. Yaani mfano hii nikizima sasa hivi inatumia net. Nikiwasha hapa nimewasha. Ukiona na rangi ya kijani hii inamaanisha nimezuia hiyo program kutumia net. Nimezuia Messenger kwa sababu situmii Facebook katika simu yangu. Hivyo nimezuia Facebook pia utakuta nimezuia na program zingine ambazo naona sihitaji. Au sitaki zitumie net. Acha tuitafute WhatsApp tuizuie internet tuangalie je nachokisema ni sawa au tunaongea tu. Hii ni WhatsApp business ambayo mimi naitumia, nitamwambia funga. Kaifunga WhatsApp business hivi sasa. Nikija kuifungua WhatsApp sasa hivi nikatuma tena message, internet hapo ipo juu kama kawaida, internet hapa na ni connected. Njoo nitume message nyingine. Karibuni tena wote. Nikisema send, imeniletea alama ya kuonesha kuwa hamna connection, yani hakuna internet, message haikutumwa. Kwa nini? Wakati nikifungua hapa utaikuta net ipo. Sasa nini kinaendelea? Kwa sababu ile program imeruhusu au nimefunga program ya WhatsApp, nimezuia kupitia ile program WhatsApp isipate internet. Ina maana nikifungua YouTube kila kitu iko sawa. Hii ni YouTube nimefungua na unakuta video zinacheza kama unaviona, inamaanisha kuwa internet iko sawa, isipokuwa mimi tu ndio nimefunga baadhi ya vitu. Kuna somo la Excel linaendelea hivi sasa na watu wameshamaliza, wamefika level ya kubobea. Unataka kujifunza Excel vizuri? Hapo chini kuna linki. Jazo form ambayo nataka nijifunze Excel. Nenda ukajifunze uhesabu na mambo mbalimbali yanayohusiana na mahesabu ya ofisini. Masomo ya Office au Microsoft Office yote yanaendelea. Bei rahisi, ingia chini
waambie nataka masomo ya ofisini. Ufundi, unataka kujua unataka kuwa fundi wa kompyuta? Njoo pia. Mambo ya kudesigning pia, Photoshop, sijui nini, yote hayo yanafundishwa. Enki, for company training, tuko hapa wewe, we're more than a professional.